Hujambo, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na tunahitaji tukumbushane na dhamira kubwa kukufundisha ili mradi uwe na afya njema. Sasa leo nataka tuzungumzie mimea ya aina mbili ambayo ina nafasi kubwa kuweza kuondolea shida mbalimbali kwenye mwili wako. Tunataka tuzungumzie embe, tunataka tuzungumzie kwanza embe ambayo tunazungumzia embe mbichi ama embe iliyoiva. Nataka nieleweke vizuri. Lakini ya pili tunataka tupate karoti. Embe pamoja na karoti, na tunatakiwa tupate tangawizi. Embe, karoti na tangawizi. Embe, karoti na tangawizi ni sehemu ya uboreshaji wa afya ya kila siku. Sasa kwenye mwili wa mwanadamu kuna protini ikiongezeka inaweza ikazalisha ikaziuia uzalishwaji wa latini. Tunazungumzia kwamba kiwango cha oxidant, wanasemaje, antioxidant ikiongezeka inaziuia uzalishaji. Maana yake ikiwa iko juu sana inaziuia uzalishaji wa retina, ambayo tunazungumzia ile retina ambayo inasaidia sana muono, ambaye ndani yake inazalishwa vitamini A, vitamini E na vitamini C. Sasa antioxidant inatakiwa iwe kiwango kinachohitajika. Kwa kiongezeka tu kinakuwa ni shida. Sasa watu wengi ambao wenye changamoto ya kutokuona, yani wanakuwa na muono hafifu, manake kuna kiwango cha retina imeongezeka kuwa juu zaidi. Na hii upelekea mtu kupata uono hafifu. Ili kuweza kuona vizuri na kuondokana na hilo tatizo, lazima upate hii juisi mchanganyiko wa aina tatu ya mimea ambaye tumezungumzia, tupate embe, tupate karoti, lakini pia tupate tangawizi. Unachokiwa kufanya, unakata vipande vidogo vidogo kwenye upande wa embe, unakata vipande vidogo vidogo kwenye upande wa karoti, lakini unakata vipande vidogo vidogo kwenye upande wa tangawizi. Unazisaga pamoja, unatengeneza hii juice. Unaweka maziwa kidogo. Hii maziwa, ukiweka maziwa hapo wakati unasaga, inasaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha madini ya zinki. Kwa hiyo unaweza kutumia maziwa ya mgando, kama vile yogurt au maziwa haya mengine ya mtindi. Wakati unasaga unaweza ukaweka, utengeneze mchanganyiko uliokuwa sawa. Lakini unaweza kuweka maji kidogo upate ule upesi, na pata glasi moja asubuhi kila siku kabla hujala kitu chochote. Usaidia sana kuongeza hicho kiwango cha madini ya zinki, lakini pia kuongeza kiwango cha vitamini A, vitamini E na vitamini D. Usaidia kuondoa shida ya uono, ama wale ambao wenye changamoto ya uono hafifu. Na hakika utakuwa umeelewa vizuri, na unatakiwa utumie kwa muda wa siku 7 ama siku 14 asubuhi kabla hujala kitu chochote. Lakini kama utatumia mara mbili sio tatizo sana. Kwa hakika utaona mabadiliko ya mwili wako. Kwa sababu hii tumezungumzia kwa ajili ya watu wale ambao wenye uono hafifu. Lakini kwa mchanganyiko huu unafanya kazi nyingi sana kwa wale ambao wenye shida ya mmeng'enyo wa chakula, shida ya unasikia uchovu, kwa sababu watu ambao wanasikia uchovu wanakuwa na changamoto ya mzunguko wa damu kutokwenda vizuri. Lakini vivyo hata wale ambao wenye shida ya kwa mfano kina mama wananyonyesha lakini hawapati maziwa kutosha. Huu mchanganyiko unasaidia sana. Basi tosheka na hili darasa. Mimi katika tiba ni mtaala Mandai, napatikana Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Niko naupatikana. Kama una changamoto yoyote nipigie, namba yangu ni 0745 900 600. Lakini wale ambao wako nje nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Lakini pia nakusii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye vipindi vitu vingine vingi kama vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Huko kote tumeka madarasa yetu ili mradi uweze kupata elimu ya kutosha. Basi nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.